Bwana asifiwe. Ningependa kusema machache tu, nimetembea na mke wangu yuko hapa, mama simama, huyo ni mke wangu. Barikiwe sana. Amen. Nimetembea na kuna wangali, kuna wenye wangali na zawadi ya Laban. Huko nyuma tumemaliza. Sasa nataka Laban ambariki Bishop. Bwana asifiwe. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante kwa sababu ya wakati huu. Ni wakati mwema mfano ambao umeweza kuandaa juu ya maisha yetu. Angalia mtoto wako ametoa vipaji vyao kwa sababu ya mtu huyu. Asante kwa sababu ya kila mmoja.